But right about now, the guy you've all come to love from this county, Nakuru County, the only professor. Oh! Naivasha, I can't hear. Naivasha. Wow. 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 Niko nyumbani, ndio maana unaona mchecheto na uguruki. Hakuna mtu anaweza kutuguza hapa, tuko nyumbani. Haleluya. Haleluya. Ninaomba tu, pale Dalamea, kwa highway, kuna karufu kana kuwaga hapo. Hivi, ushapita hapo mkaanza kushukiana kwa gari. Nikaarufu kakulete watu pamoja kwa gari. Mmetoka town hamuongeleshani, kila mtu yuko kwa Facebook. Mkifika hapo mnaanza kuangaliani ni nani alikula maharagwe na kusema. Unajua kwa kaarufu kanakuwa hapo. Unajua Naivasha tu ndio mahali ambapo ng'ombe ikiuzwa hata ichijwe mkia lazima ibaki. Kuconfirm ni nini tunakula. Karibu mletewe picha ya mwenye ng'ombe. Na speech yake, huyu ng'ombe alikuwa anaitwa Kaledi, ni kugogwa aligogwa, hakukufa na ugonjwa, huyu namjua personally. Tangu azaliwe, ninamjua huyu ng'ombe. Karibu! Naivasha! Kila kitu hapa lazima ukae rada. Unajua kuna siku nilikuwa hapo Berlin. Sana sana nilikuwa napitaka hapo. Nikaambiwa na mtu, ukiitisha pombe, hata kama iko na ile picha ya ndovu, guza guza. Ukiona ndovu haina pembe, hiyo ni ya Naivasha. Imetengenezwa. Hiyo ni pombe ya Naivasha. Kunywa kiavuli. Na ndio maana ninafikiri tukaletewa mode. Na nijiulize. Ndio mzazi apatie mtoto jina Gotudhuo. Yaani. Okay. Gotudhuo. That is why today I'm injecting a new word in the English language called Gotudhu. Wale watu ambao wako regular hapa karibu na VIP. Unasikia karufu ka VIP lakini uko regular. Alafu kuna kitu imewekwa hapo. Hiyo ndio inaitwa Gotudhu. Hiyo imegotudha unakaa huko. You're feeling it. Na kwa sababu najua utaniitia kazi, sitaongea sana kuhusu Gotudhu. Yo nisikae na by the way, kila kitu nasema hapa ni joke. Tusikutane kwa parking, useme nitube vile ulikuwa unasema. Sasa si unichekeshe, si unitube, si unitube. Sitaki, naomba wallet yangu iombe. Isi nitube. Mudhongo. Naona Mudhongo amekaa karibu na ni kuchelewa ama ulikuwa by design? Unajua inaweza kuwa vitu mbili. Ah, vitu tatu. Either ulikuja late ukajipata hapo ama ulikutana na Jerry aka tuga mfuko. Kadikuta. Roho. Roho iko VIP lakini mwili regular. Tugana na wajiri wa tago. Tuga mfuko. I want to appreciate you. Hey! Unajua kuna watu wajiga sana cheni wabie. Ni vizuri tuongele yake ujiga. Ushaona mtu anajiwekea deni yenye ikukua. Deni yenye sio deni. Mtu alikwambia nitakuja kesho kwako, alafu anachelewa. Mnakutana kesho kutu anakwambia, aha, najua niko na deni wewe, najua niko na deni. Deni ya nini? Deni ni kama ya Kenya.
deni baka mchina akikuangalia unaona ni kama anataka kuitisha. Mtakutana na mchina unasikia ni kama anataka kuitisha deni yake. Mimi naomba kama serikali, nisikia serikali wanasema mtoto akizaliwa Kenya unaamka na deni. Naomba ikuwe ikiandikwa kwa ile receipt ya kuzaliwa. Ukizaliwa inaandikwa hapo pesa yako ni ngapi. Juu ukitoka kwa hospitali unajua target ni hii. Na naomba wasiende kuomba ingine kabla nimalize hii. Hii ndio kitu, you know, you need kitu ya kukumotivate every day. You know, let me tell you. Maisha ni ya ajabu. Nilisikia the government has introduced a new system of education. Inaitwa competence based. Ati inaongeza ni ujanja. Unachukua creativity unaingiza kwa education. Now, let me tell you, as a professor, creativity has been here for a long time. Ni vile hatukuwa tumeiembrace. Kama my mother was very creative. My mother kabla atoke kwa nyumba, alikuwa anahakikisha amechemsha maziwa. Imechemuka vizuri, anangojea inapoa, ndio anaenda. Sisi tukifikiria ati ni kutupenda, ati anachemsha, ndio preserve longer. Kumbe kwa akili anajiambia, hii kerimo imetengeneza, hii ni seal. Hii ikitobolewa, mtu amekunywa maziwa hapa. Hii. Hata earthquake ingetokea, kitu ya kwanza kusave ni nini? Maziwa. Isipasuke, ikipasuka hii kerimo mumeenda. That is why I devised a new way. Nikachukua bairo siku moja, nikatoa vitu za dani na ile kifuniko. Nikatengeneza kitu inaitwa artificial straw. Nikatoboa kashimo kadogo. Na vuruta, unajua hakuna kitu mzuri kama maziwa ambayo sio yako. Maziwa ya familia. Ah! Siku moja nikanyonya tunyonye. Kidogo nikaona imeanza kulaluka hapa kando. Oi! A moment of silence. Hiyo uchungu bado nakumbuka. Ilego tudhuo nilitudhuo that day. Nilipigwa kitu ambayo imenisaidia kutoenda jela. Creativity. Alikuwa anakuchapa unamwambia mamu unanipiga bure anakuuliza nili ulikuwa unataka nikulipe? Nikuchape nikikulipa. Ni vizuri tusaidiane. Nimekuwa nikiona watu wanateseka maishani. On heshima ya vitu za brown ilienda wapi? Unajua kulikuwa na heshima. Unakumbuka wakati ulikuwa ukibeba 1,000? 1,000. Uende nayo kwa duka. Ile heshima unapewa ni ya mbunge. Anaona ni kama hii pesa ni ya CDF. Unaitisha vitu kuitisha. Nete unga ya ugano, nipatie mahindi, nipatie mafuta ya kupaka, mafuta ya kupika, paraffin, nini. Alafu bado anakuambia, saa hii sina change. Eda, ukirudi, nitakuwa nimetafuta. Siku hizi nakuambia hata ukiwa nayo, saa hii. Yule alikuwa nayo, si yako uko regular. Ama nyi ndio landlord? Najua kuna kitu baya kama wewe ndio landlord umekaa huko na unaona mtu hajalipa rent hapa VIP. Unamgojea? Unamgojea utamo. Duda. Wacha acheke. Anacheka unasema ehe, hiyo ni rent ya last week. Acheke kabisa, cheka. Chukua video ya hawa. Hapa kuna watu wanaenda kuteseka leo. Mali mnaenda. Now, by now. Nakumbuka kitu tulikuwa tumefikisha. Ilikuwa imebakia hapa. Keep your order. Ba!
internationally. It gives me inspiration in music, man. Internationally. And that is why I can refuse it, man. Internationally. International.